Mwanangu, tunakutegemea sana. Aya, kama kweli uko sawa na mimi sija kukera na kuna mtu yoyote alokukera, nipige busu msafirisho ili mimi niamini kama mimi ndo. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na misitu minene, aliishi kijana aliyeitwa Jabir. Alizaliwa katika familia ya kawaida, akalelewa kwa maadili mema, lakini moyoni mwake kulikuwa na kiu kubwa ya utajiri wa haraka. Alitamani heshima, mali na sauti yake isikike bila kupitia jasho la kazi. Siku moja, baada ya juhudi zake nyingi kushindikana, Jabir alikutana na mzee wa ajabu aliyekuwa akiishi pembezoni mwa kijiji. Mzee huyo alimwahidi utajiri na mafanikio ya ghafla, mradi tu Jabir akubali msaada wa nguvu za giza. Kwa tamaa iliyomzidi busara, Jabir alikubali bila kuuliza maswali mengi. Aliapishwa kimya kimya usiku wa manane na akaambiwa kamwe asitaje alichofanya. Ndani ya muda mfupi, maisha ya Jabir yalibadilika kwa kasi. Biashara zake zilianza kustawi bila maelezo ya wazi. Alipata fedha nyingi, akajenga nyumba kubwa, akanunua magari ya kifahari na akaheshimiwa kila alipopita. Watu walimwona kama mfano wa mafanikio, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na hofu isiyoelezeka. Kila usiku aliota ndoto mbaya, akiona kivuli kikimfuata na sauti ikimkumbusha deni lake. Kadri miaka ilivyopita, masharti ya nguvu za giza yakaanza kudai malipo. Biashara zake zilianza kuyumba ghafla. Wateja walitoweka, mali zake zilipata hasara, na marafiki waliokuwa wakimzunguka walimkimbia. Jabir alijaribu kurekebisha hali kwa pesa na nguvu alizokuwa nazo, lakini kila alichogusa kilivunjika zaidi. Hatimaye, Jabir alifilisika kabisa. Nyumba yake ilichukuliwa, magari yakauzwa, na akaachwa na mavazi aliyovaa tu. Alirudi kijijini akiwa mnyonge, akitafakari makosa yake. Ndipo alitambua kuwa utajiri wa haraka bila jasho una gharama kubwa kuliko umaskini. Kwa majuto makubwa, Jabir alianza upya maisha yake kwa kazi ndogo ndogo, akijifunza thamani ya uaminifu, subra na juhudi halali. Ingawa hakurudia utajiri wake wa awali, alipata amani ya moyo, somo ambalo lingechelewa sana, lakini lilikuwa la kudumu.